Salimikeni vizuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tusalimiane hivi kwa hewa. Ah, leo mmekuja. Leo mmekuja. Anajua labda ni vile agugu ana harambi. Leo nataka nikiangalia vile kanisa imejaa, naona itakuwa inajaa namna hii. Kwa sababu wakati tulikuwa tunaanza pale, si tulikuwa wachache. Tukianza pa, no, tukiombea pale. Tukikuja harambee hapa mara mbili tatu nne. Lakini leo naona imejaa vizuri na nashukuru Mungu. Nikisimama hapa mbele yenu kanisa ya ACK St. Patrick. Today I'm the happiest man. I'm the happiest man because wakati tulikuwa tunafanya siasa, I think in 2014, nilikuja mkifanya harambee na tukakubaliana ati mtanipea kazi 2017, sababu 2013 mlikuwa mmeninyima, na mimi nika promise mkinipatia kazi itakuwa jukumu langu la kuhakikisha ili jengo limeisha na tumeanza kuombea hapa ndani. Na leo hiyo siku imetimika. I feel very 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 proud. Tujipigie makofi. Washirika wa ACK, kwani hamjafurahi? Hamjafurahi? Hamuangalii nyuma, muangalie kwenye mmetoka na mahali mmefika saa hii. Yeah. Basi acha kwanza nishukue nafasi hii nikaribishe MCs wote hapa mbele, mkuje niwa introduce, alafu tukae chini tuendelee. MCs, mtumishi, kuja ufanye kazi. Tupigie MCs wetu makofi. Introduce our MCs, jina tu, mahali na ile word mtu anarepresent. Yes. Alafu kama mko na maneno, yes, nimekupatia dakika moja uoge. Awesome. God is good and other times. Makofi ya mheshimiwa Rigathi kashagwa tafadhali. So bila kupoteza wakati, maneno nitaiongea hapo nyuma. Kwanza naomba tu MCs mjue, msituangushe. Tuko na mheshimiwa deputy rais hapa, na mnajua ndiye baba yetu. Tuchukue kila mtu 1 minute, majina, alafu na mahali mtu anafanya nini, anasimamia. Asanteni sana. Nitaanza na upande wangu wa kulia, alafu tukuje pande nyingine. Thank you very much. Your Excellency, Church and the Protocol Observed, I'm Dionysius Mwangi wa Idhira, Kawa Idhira, Githurai Ward. Asante. Your Excellency, my name is Martin Waithaka wa Nairobi. My name is Martin Waithaka wa Nairobi, representing the great people of Molem Ward, Embakasi West constituency. Shukran. Your Excellency, naitwa Martin Mbogwa, MCA kutoka Mutoini Ward, Dagoretti South. Asante. Excellency, my name is Peter Wahinya Njao, ninachaguliwa ward inaitwa Pangani. Asante sana. Kwa majina ni Sospita Githahu Mombi, na wakilisha wadi ya Roysambu in Roysambu constituency. Thank you. God is good. Agnes Jerry, nominated from Embakasi North. God is good. All the time. Mheshimiwa Madhu Jambi, Dandora 3, kwa Embakasi North, kwa Bazu. Thank you. Bwana asifiwe. Majina ni Francis Kimondo, representing the good people of Kwajenga in Embakasi South. Kafamwena wagai. God is good all the time, and that is nature. Kwa majina ni Mark Vigaroye, kutoka Hospital Ward. Hospital Ward is Mathare constituency. Kura nwetaka kwa goma, naoni madu makumo umuthi, onaoni adu wagai. Ni sawa? Kama mnataka kutunifaa, mnatuita watu wa, kwa sababu tuko on the west side of Mudhega police station, mwe mnatuita Mudhega West, sindio?
Badala ya kututa madhare kwa goma. Santeni sana Mwenyezi Mungu wabariki. God is good, tutasalimiana hivyo. And over time, Your Excellency, kwa majina yangu ni Jeremiah, the man to more fire, MCA, Kayole Central Ward. Asante Your Excellency, kwa kutembelea sisi hapa. Hii ward inaitwa Kayole South. Mimi ward yangu ndio hii, tunapakana na hii. Tumeshikana hapa. Kwa hivyo hii watu wako hapa, wa Embaka Central, ni majirani yetu upande hii. Asante sana Your Excellency, na tuko na wewe nyuma na mbele. Asante sana. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Nami kwa majina naitwa James Kolia wa Karaja kutoka Matopeni Spring Ward. Na hii ni Kairo South ndio imefunga pande hii. Nami nimeshikilia pande hii nyingine mwisho tunapakana na Kasalani. Kwa hivyo media niko mwisho wa Ibakazi Central na nafurahia tukiwa na mbudusi wetu hapa Meja Donk anatupeleka hatua kwa hatua na tuko pamoja. Your Excellency, the Deputy President, all protocols observed, and the whole congregation. Bwana asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina ni Mheshimiwa Joy Modoni Mwangi, special elect from Embakasi Central. Mdosi wangu ni huyu hapa. Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Sisi wa Elimo, na kama mnasikianga serikali ya Kenya Kwanza walisema watapatia kazi mama mboga, mtu wa boda boda, mtu wa mjengo. Basi mimi ni mama kutoka mzuri wa market, niweza kunominatiwa na kuambia Deputy President. Asanteni na Mungu awabariki. Haya makofi kwa MCS. Mheshimiwa Deputy Rais, sisi tunakushukuru kama MCS wa Baka Central. Na vile Mheshimiwa Meja Donk, mbunge wetu ambaye tunapenda sana, ameniambia nikutajie mawili matatu. Sisi kama MCS wa Baka Central tuko na shida ya barabara zetu ambazo sana sana zinashughulikiwa na kura. Na kwanza kabisa kutoka pale Komarok kuzunguka Kayole yote. Na Mheshimiwa Deputy Rais, wewe ni baba yetu na tunajua ukisema neno moja tu MCS wamepona na watu wa Baka Central wamepona. Ya pili Mheshimiwa Deputy Rais, tuko na shule zetu ambazo ni za county na tunaomba sababu kuna maneno na mpangilio wa ICT hubs. Tunaomba Mheshimiwa Deputy Rais